पैसा निकाल ली, maana mimi nimetoka sendo za Kanairo. Leta hii tutie bro. Cheki, uona ndio nimepata. Si ngoje tupaki VIP kwanza. Cheki. Niko na VIP bro. Kuja uone. Cheki. Hii ni gear unaweka hivi reverse. Hai. Cheki. Umeondoka, umeondoka. Unikuonoka ama nikuona? Nikuomoka bro. Umetoka Kanairo. Nimetoka Kanairo. Hayo umepata na wasanii. Cheki bro. Wacha ni kuongeshe hii bro, cheki, kuna hii story, nimetoka di Mombasa. Aha. Siku hizi nimejua di kuongea ki Mombasa. Aha. Mwanangu we vipi? Wacha, kwenda huko. Cheki. Wale hata hii tuchinje. Aha, ngoja kiasi. Cheki, uko hivi. Mimi. Nichapishie kwanza umetoka kufanya nini huko juu yenyewe. Cheki. Hii unaona hii si fimbo, si ndio? Unaona hii si fimbo, si ndio? Hata kwanza itushike. Bana wacha na kuku yangu bro. Ai bwana. Cheki. Ngoja. Hii inashikwa hivi, si ndio? Cheki. Hawizi wagani nyuma. Kwanza nikuchapie bro. Eh. Si hadi kachai hakuna ama. Sai kwani nyuani kwani kuna hapa ni kwenu? Eh? Hapa ni kwenu? Cheki. Wewe sikiza hivi. Sawa. Unajua bro. Mgeni lazima karibishwe. Mgeni lazima karibishwe. Karibisha bro. Alafu kwa tu kuko na jua bro, si nimekwambia nimekuchapia hizi. Ile mvua ya jua. Azi! Nimetoka Mombasa bro. Haya nichapishe. Utajua hivyo. Nimetoka kufanya? Nimetoka kufanya. Nataka kutatisha. Kutatisha. Walae. Cheki. Hebu ngoja. Tana ta. Umesema pantisha. Tatisha. Bro, hizi maluga mmeanza kuongea huko sababu kutoka Nairobi ninakwambia wewe ni mjinga sana. Acha nikwambie msingi. Cheki. Acha nikuja kunitembelea bandari, si ndio? Cheki. Acha na kukumbuten bro. Haya, ni kukumbuten. Bro. Ni huko Haleluya tunaitanga ingoho. Acha sema ingoho. Tumesema ingoho. Ngoho. Ingoho. Hiyo ni ngoko bro. Ngoko? Hii ni ngoko. Hawa ni mangoko. Wala, si ngoko. Ngoko ni demu ameiva yaani. Yaani demu painting bro. Sawa, hii kweli hii sasa hii ni luku. Hii ni luku bro. Cheki, hii ni luku. Cheki, wacha nikusafishie. Wacha nikusafishie bro. Ngoko amepotea. Ngoko amepotea. Ngoko amepotea. Kuja, kuja sasa njoo. Cheki. Unaona hivi? Alafu vya iti yangu nangaita ibiwa bro. Yes, kwaja nikuletea bro. Wacha nikuletea bro. Alafu umesa unangungua bro. Cheki!